Ya ilahi, ya karima, wahifadhi ma yatima. Ya ilahi, ya jalia, wapisako rehema. Ya ilahi, ya karima, wahifadhi ma yatima. Naza yangu nudhuma, wa adabu na heshima, kumueleza yatima, hana wa kumtazama. Sio kosa la yatima, majanga kumuandama. Ni mipango ya karima, waja wake kutupima. Ya ilahi, ya karima, wahifadhi ma yatima. Ya ilahi, ya jalia, wapesa korehe. Ya ilahi, ya karima, wahifadhi ma yatima. Ya ilahi, ya jalia, wapesa korehema. Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi Omar, kutoka madrasa Tul Aisha al-Islamia Makomboani Rajab Center. Ntasomeni Qur'an tukufu Suratul Daha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa minal layli fasjud lahu wasabbihhu laylan tawila. Inna haula'i yuhibbuna al-ajila ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Walioko mbele wanafunzwa hapa madrasa tunaisha al-islamia Makomboani Rajab Center wako tayari kuimbia na shir kwa kichwa ya ilahi karibu ya ilahi ya karima wahifadhi mayatima ya ilahi ya jalia wape zako Salah ya tima majanga ku.
pe zako rehema. Ya ilahi, ya karima, wa hifadhi ma yatima. Ya ilahi, ya jalia, wa pe zako rehema. Ya ilahi, ya karima, wa hifadhi ma yatima. Ya ilahi, ya jalia, wa pe zako rehema. Ufurahika yatima, akionewa huruma. Upata kutabasama, upendwa na wote umma. Tumpendeni yatima, kwa kumtendea wema. Ili jannatu naima, tuweni nae hashima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu ni katika imani, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Kaloleni kwenye kijiji kinachojulikana Makomboani katika madrasa tula Aisha. Madrasa hii ni madrasa ambayo kwamba inalelea mayatima, na madrasa hii kuna watoto pia wanaosoma hapa ambao kwamba wazazi wao si Waislamu, lakini watoto kuona wenzao wakavutika na dini ya Kiislamu na wao wako hapa wanasoma na mayatima kama hawa. Mimi nimekuja hapa kufikisha amana inaotoka kwa ndugu zetu kwa kikundi kinachojulikana Sadaqatul Jaria kilioko Canada. Kikundi kama hichi kuna amana wamenitumia kwa kunambia, shekhe, tatizama mahali stahiki panapostahiki kufikishwa amana kama hizi. Nikaonelea kwamba markaz kama hii na madrasa kama hii yenye changamoto tele niwaletee chakula. Chakula kama hichi chaanza kwa hawa kwa kuwa ni amana kutoka kwa ndugu zetu wa kikundi cha Sadaqatul Jaria, lakini pia bado kuna amana yao nyingine zitakwenda sehemu nyinginezo kwa sababu sehemu ni nyingi na kila mmoja hitajia. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Hapa nilipo niko na msimamizi na mwanzilishi wa kituo kama hichi na markaz kama hii ambaye kwamba si mwingine ni Sheikh Rajab, na mkaribisha naye atupe maneno mawili matatu. Baada yake tutampa ustadhi ambaye kwamba huwasomesha watoto hawa dini yao atupe dua. Fale tafadhali mashkuran maali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambao kwamba umetuwezesha akatupa uhai. Natoa shukrani kwanza kwa ndugu zetu ambao kwamba wameweza kutoa amana hii na ikaweza kutufikia katika senta hii. Mimi ninayongea kwa majina naitwa Rajab, mwenye mwanzilishi wa senta hii. Na nimeanza senta hii na watoto sita ambao kwamba si Waislamu, ambao kwamba wazazi wao waliwafukuza kwao baada ya kuipokea kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Na watoto hao nikawanusuru, niko nao. Kisha baadaye nikaja nikapata watoto sita tena ambao kwamba ni mayatima. Kwa ufupi, kwa sasa hivi tuko na watoto 33 ambao kwamba wengi katika hao ni mayatima, na kuna wale ambao kwamba niliwanusuru kulingana na hali za wazazi wao baada ya kusilimu wakawa wameachishwa majukumu. Tutatoa shukrani kwa wale ambao kwamba wametoa, Mwenyezi Mungu awajazie pale ambao kwamba pamfungua. Amin. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a ولعلها ساعة إجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة
وقض جميع حاجاتنا. اللهم ارنا الحق حق وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، وبعذابك نستجير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. زنگوني katika imani msimamizi wa sehemu kama hii. Wajua kazi yake anofanya ni gani? Kazi yake ni mpishi. Ni mpishi akienda sehemu kwenye kupika chakula, anachokipata huja kula pamoja na mayatima hawa na watoto ambao kwamba nia zao ni kutaka kushika dini ya Kiislamu, lakini wazazi wao wamewatoa kwenye dhima na majukumu la wao kutaka kuwasimamia. Mshahara wa ustadhi na pesa anaopata ustadhi msimamizi wao Ustadhi Rajab ni kwamba anachokipata hana budi kula na mayatima kama hawa na watoto kama hawa. Ikiwa mshahara wake wa upishi, fikiria yalipo ngapi, kama kwa mwezi, kwa wiki, ni kwa siku. Ni jukumu letu kusimama na wao. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zangu mlioleta mana kama hii. Video zenu zimeanza hivi sasa na zitaendelea na nyinginezo mpaka tumalize amana yenu mlioituma. Mwenyezi Mungu awabariki, wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ilahi ya karima, wahifadhi mayatima. Ya ilahi ya jalia.